information yangu mimi nitotumia kwanza najaza mabeki wengi alafu mid of shit hapa atapita wapi mbele kwa Inonga mzee mimi simmenisomesha si niko hapa kwa ajili yenu mimi anakwenda ndio lakini moyo wake wala haupo ili uwa ni uwa la upendo hata kama hataki kuolewa nitamlazimisha aolewe boss kuna moyo ambao unakujuka na ananipenda sana sikia nikwambie mke wangu point of collection mimi sio mke wako you are no I'm not na shemeji yangu ana maneno mengi sana maki hapo kwanza mimi ncheke cheka tena ucheke kweli kweli haya hodi msibani hapo mjomba mwenye meno nimeingia mahabuba Jumatatu hadi Ijumaa saa 1:30 usiku ndani ya Mambo TV Swahili ishi na burudani.